Do you have a boyfriend? Yeah. Okay. Hello, baby girl. Hello. What's your name? My name is Princess Mumbi. Yeah. Princess Mumbi. Yeah. Princess Mumbi, what content do you do? Dancing. I like dancing. Yeah. When dance I'm normal. Kabisa. I will break dance kidogo. Wow. Yeah. That's one. You need go there. Yeah. So nikuulize, which county do you come from? County? Mm. Kiambu. Wewe ni mtu wa Kiambu? Yeah. Mnasalimianaje na kwenyu? Muriega na Kikuyu. Muriega? Yeah. I have a tricky questions. Are you ready? Yeah. Do you have a boyfriend? Yeah. Yeah. For now. For now? Yeah. And have you ever been heartbroken before? Yeah. Sawa, tuanze hapo kwa boyfriend. What positive message do you have about your relationship? Positive. Yeah. Unaambia ni tu kwa unasikiliza boyfriend yako. Uh-huh. Alafu wenye wanaka ku heart block. Mm. Msamehe tu. Mm. Yeah. Oh, like forgiveness. Forgiveness. Yeah. But it depends. Uh-huh. Na wengine wakusikizi. Yeah. So, masaa zingine unaweza tu kaa na yeye unamwonyesha. Uh-huh. Anakusikiza. Mm. Na yeye mnasikiza na saa mkielewana hivyo. Uh-huh. Maybe mtaweza kunini. Yeah. Kulilate. Yeah. Yeah. How did you meet? When did you meet? How did you meet? Yeah, and you meet. Yeah. And have you had any challenges in your relationship? Yeah. Kama gani? Wala mingi, anashinda kiongea na nini, watu wengi anakosa masa ya kunini na mimi. Ah. Yeah, na masa zingine, yeah. Anakuwa na girlfriend wengi. Oh, na cheat. Yeah. Wewe tutakupiga wewe. Unakosa ku create time ya baby girl. Anyway, huwa nakuletea presents hivyo na vitu hizo baby girl treatment. Yeah. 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 Huwa nakuletea. Yeah. And do you surprise him also? Yeah. Ah. Sawa, unaambiaje watu wenye wako single? Eh. Watu wenye wako single? Yeah. Wavumilie tu. Yeah. Alafu? Yeah. Maybe tu Mungu atawa provide ya. Ama unaweza jaribu kusearch kidogo. Watu wasearch. Yeah. Sawa. Watu wasikae single. Usikae single. Kuishi hii dunia peke yako ni ngumu. Ulikuwa umesema penye watakupata? Eh. Wakupate wapi? What's your handles? Watu wakufollow wapi? Nini? TikTok Princess Mumbi 7. Yeah. Sawa. You guys follow us. We are out.